Kwa ujumla kazi ya leo ilikuwa ni mwendelezo tu wa kile ambacho tulikuwa tunakifanya jana. Kamati ya uongozi kama tunavyojua ilikutana Mbeya pamoja na mambo mengine. Lengo ilikuwa ni kupitia utekelezaji wa mradi wa NBS Usangu, kuona tumefikia wapi, lakini pia kushauri na kutoa miongozo namna bora ya kuboresha na kwenda vizuri na mradi huu. Kama tunavyojua, lengo la mradi huu ni kutumia mbinu za asili katika kuhakikisha kwamba tunasimamia rasilimali za maji, lakini tukiweka mazingira ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni siku ya kutembelea uwandani kwa maana ya field, kuona nini hasa ambacho kimefanyika. Baada ya mawasilisho mengi ya jana, sasa tulitaka at least tujue kilichofanyika huku uwandani. Kwa hiyo kwa kweli kuna kazi kubwa sana imefanyika. Leo tumeenda eneo la mto Mlowo, ambalo eneo hili lilikuwa ni mto uliokuwa umepoteza kabisa mkondo wake wa asili. Ni mto ambao ulikuwa hauna njia yake, ile mkondo wa kupita haukuwepo kabisa, ulikuwa umetoka. Lakini baada ya jitihada za bodi ya maji ya bonde la Rufiji kupitia mradi huu, imeenda kuchimbua ule mto, tunasema kuudabua ule mto na kuuchimbua na kuurudisha katika njia yake ya asili. Hii tulifanya kwa kushirikiana, bodi ilifanya kwa kushirikiana na jamii husika katika vijiji hivyo, kwanza kwa kufanya mikutano ya hadhara na kutambua maeneo ambayo yanatakiwa kurudishwa, ya mto kurudishwa mkondo wake. Na kwa kweli ni eneo kubwa limerudishwa, la mto limechimbuliwa, ambalo ni kilomita 9. Huu ni uwekezaji mkubwa sana, kwa sababu kilomita 9 kuchimba, kwa sababu unatumia excavator, mitambo mikubwa, na ni uwekezaji, watu wapo wanafanya kazi. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana. Kazi hii imesaidia wananchi katika maeneo makubwa mawili matatu. Kwanza, eneo la kwanza, kudhibiti mafuriko. Na ndo dhana hasa ya mradi huu, kwa sababu dhana hii ya mradi huu lazima usaidie katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mafuriko, hizi extreme event, mafuriko ni moja ya issues zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kitendo cha kukabiliana kwa kuchimba huo mto na kurudisha kwenye mkondo wake, kwa imewasaidia wananchi na imetekeleza mradi huu kwa vitendo. Lakini eneo la pili, haya maji yalikuwa yanapoteza njia na hayawezi tena kufika kule ambako tunahitaji yafike. Kwa hiyo yalikuwa hayafiki chini kwa ajili ya wakulima wa kule chini, hayafiki kwa ajili ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, lakini pia kwenye mabwawa ya kuzalisha umeme. Kwa kuchimba na kupitisha, tunakuwa tuna uhakika kwamba maji haya sasa yanaenda kule tunakohitaji. Kwa hilo ni eneo la kwanza, na hiyo tu ni mto mmoja tu ambao tumeutembea, lakini mradi huu utachimba au kurudisha kwenye mikondo ya asili jumla ya mito 5. Kwa hiyo utaona namna gani mchango huu utaweza kufanyika, mchango wa maji utakavyoongezeka katika mto wa Ruaha. Kabla ya mradi huu haujafika ndani, kijiji cha Mwatenga kilikuwa kinaingiliwa sana na mafuriko inapofika kipindi cha mwezi wa 3. Kwa hiyo kijiji ilikuwa ni bahari, maji yalikuwa yanaingia mpaka chumbani. Lakini mradi ulipofika, wananchi walishukuru pia kwa kuona mto umechimbwa na kijiji kimepona. Na saizi wananchi wana imani na serikali jinsi ilivyofanya kuchimba huu mto. Kwa hiyo sasa tuna imani kwamba mafuriko tena hayataingia ndani ya kijiji chetu. Tumepata usalama zaidi. Ni kweli, ndio maana tunasema tunaushukuru mradi, manake adha zote ambazo zilikuwepo mara ya kwanza sasa hivi tuna imani kwamba zimeisha. Kwa hiyo na sisi kama wananchi wa kijiji cha Mwatenga tuko tayari kuulinda huu mradi ili tusije tukarudi tena kwenye majanga ambayo yalikuwepo mara ya kwanza. Cha kuzungumza zaidi ni kwamba tumeona maji sasa yamerudi kwenye njia, kwa hiyo hayachepuki ovyo ovyo kama mara ya kwanza. Kwa hiyo ndio usalama ambao unaosema kama kiongozi kwamba usalama tumepata ndani ya kijiji chetu. Kupitia mradi huu ambao tumeletewa na watu wa bonde, imekuwa ni furaha kubwa kwetu sisi viongozi wa jumuiya. Ilikuwa hapo awali hata kuja kutembea, unapokuja huko Mwatenga inakuwa ni shida, kwa sababu wananchi wote wanakuonesha vizuri kwamba wewe labda ndio ulileta maji kwenye miji yao, kumbe ni mto ulikuwa umeshapoteza mwelekeo.
Lakini baada ya viongozi wetu wa bonde kuona kwamba hii kero ni kubwa, tuliwaomba walikuja wakafanya mikutano ya hadhara ya kijiji na wenyewe wakapata kero za wananchi. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ameleta zile mashine mbili kwa ajili ya kurudisha mto kwenye mkondo wake. Tunaamini kupitia tukio hili wananchi wa Mwatenga wataishi kwa amani na furaha tele kabisa. Kwetu sisi shughuli zetu sana sana ni kilimo. Lakini baada ya maji kuona kwamba imeshapoteza mwelekeo, karibuni mashamba yetu yote makubwa asilimia yote yalikuwa yamevamiwa na maji, hata jinsi ya kulima ilikuwa ni shida. Lakini vile vile tuna wanafunzi wanaotoka upande wa pili kwenda upande mwingine. Alikuwa hawezi kwenda shuleni kwa sababu yale mafuriko yalikuwa yamejitokeza kwa wingi. Tunaamini kupitia sasa mradi huu kilimo kitaendelea kama kawaida na watoto watakwenda shule kama kawaida.